Sasa, nataka ni kutake back. Hii story ni about vile gold uto wa msee mbali. We ukichiki story ya life Majuu na chekigi story juu ya nini? Unachikigi story juu kuna hope, kuna siku unasemaga ntakuja ondokea scene. Ntakuja niondokea mta ya dash niende nionde lands zingine, place jawai kuwa, place uncle zako, kuka zako, kuzo yao. Kuna msee wenyu wa mwika nyaga na God anaweza kupeleka hiyo mtaa. Unataka nikuoneshe the way God works in mysterious ways. Ask yourselves, do you know his ways? Legit. Bro, game ni mbaya. Achana story ya Jose. Wacha kwanza nitakupigia vile tulifika hadi nikaona worship. Mimi sijaona worship tena. That was my first time kuona zile mameli big zenye zoom beba ma fighter jets. Meli yenye iko kwa waba inasindikizwa na ma escorters na ma allied na ma submarine. Kitu big inatoshana na KICC. Circle back DJ Selector. Jose amemaliza form 4 mwaka ni wa 2018. Ako pale Kiambu, amepiga shughuli yake na mzee wake, anaga mokoro, alikuwa nakaa yeye, bro wake wawili, na budake.